Hello, hello everyone, welcome to another episode of HumanLab Show, where we get you answers for crazy questions and also for life experience situations. So our today's question is, have you ever had any encounter with the authorities? How was it? Was it bad? Of course it can't be good. So let's go get these answers. Assassin ile design unashikwa na karao tu hivi. No two ways about that. Anakuhanda tu hivi. Kau kona za macho unatoka hivi. Alikushia juu ya? Alikwambia alikushia juu ya? Hadi unajua anaga reason. Nage. Sasa sinaambia tu mayutu wakae rada. Yani uko hivyo stage ni kubaya. Sasa basi wazi wamekusikia basi. Kuna venye tulitokelezea mtaa usiku. Eh, hatuko tumejipanga na anything. Makarao akatokelezea from nowhere. Sasa ulikopata mtu ile kia tulikomevaa tuseme slippers hivi. Eh manze ulipata zingine zinaingia kwa maji na sasa kulikuwa kumenyesha. So asubuhi venye ulikuwa unajiangalia tulijipata sote tumeingia kwa room moja tukajiseti huko tukalala. Sasa unaweza ambia maboys aje kuhusu wa makarao. Eh mimi naweza ambia tu wacheze na safe yao. Usipelekane vibaya na karao. Wanachukua hongo from matatu. Personally wajaini handa. Mimi ni good girl. I'm going to have to go ahead and sort of disagree with you there. Unajua ukiwa kijana sahi bado kuna venye karao hizi kupitana naye akuache tu hivyo, lazima akushike akuharasaras, labda utamtobokea ama ukose kumtobokea. Yeah. Anakushika umzunguke naye lap moja mbili na ukicheza bado anakuangushia ngo ringine anakuongezea makosa, unaona? Siku moja tu manzema njegoli ndandianga tu hivyo tu falofala bila story yoyote. Sikuwa tina tire nini. Na wakani sunda stenje siku kambo ekse. What? Enye kenye nezambia maboys kusuma njege ni kitu moja. Watu ni ukuera. Ikifika ni za teke ni teke. Lakini usiogope kama una exhibit. Saa zingine karao wanakupata kwa stage hapa. Wanakuja wanaanza kukuanda bure tu. Hata kama uko na insurance, uko na license, uko na helmet. Wanakuanda bure. Anaenda na kuandikia makosa yenye hauna. This is HumanLab. Like, share and subscribe. Cheers.